NPO 싱어. Sasa, yani wewe umefika wapi? Nimeshafika hapa, niko njia panda. Sasa leo nielekee kushoto au kulia? Sasa basi hapo huko mbali sana. Hapo umefika kwenye njia pili? Hebu hapo uliposimama, sitoria kama mkono wa kushoto kidogo, kama hatua 15 20, alafu tazama kwa mbele. Tazama kwa mbele kidogo, kuna nyumba yenye bati ya rangi ya kijani. Okay. Hapo hapo. Haya, asante. Haya, sawa. Kuliko mmoja soda ya kufanya nini? Peter, karibu dokta. Asante. Karibu. Vipi, hujapotea? Mama, sijapotea. Vipi unaendelea jaji? Mimi binafsi niko safi. Mgonjwa wangu ni unaendelea hivyo hivyo. Sawa. Okay, Mr. Sule. Mimi sijaja kuchelewa. Majibu yenu ya mtoto anaendelea vizuri na yeye mama mtu pia anaendelea vizuri afya yake. Hivyo mzidishe tu subira. Kila kitu kina wakati wake. Sawa. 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 Na msisite kuniambia lolote yo mchana yo usiku. Msisite kuniambia, niko pamoja na nini, sawa? Mgonjwa, usijali, sawa? Mungu atakujalia, sawa? Yeah. Haya, basi mimi naomba niwaache. Pumzika hata kidogo. Muda sio mrefu natakiwa kwenye operation. Kwa hiyo natakiwa kuingia. Sawa bana, samani kwa usumbufu. Msijali. Ila lolote litakalotokea msisite kuniambia. Sawa? Sawa. Hiyo usiku ya mchana niko pamoja na wewe. Sawa, karibu. Haya, asante. Unajua Ayubu? Kila anapojaribu kupiga hatua kimaisha, nahisi mbele yangu kuna geti zito sana na nizuia nisisonge mbele. Yaani labda bila kuzunguka kiukweli, ujauzito wa shemeji yako unaniumiza sana kichwa. Yaani nafika hatua na waza mpaka nahisi kwamba akili yangu sasa imeshindwa kunipa mawazo mapya. Nimechoka. Sule. Unajua unataka kunishangaza. Alafu nashindwa kukuelewa kabisa. Unajua kuumbwa mwanaume umeambiwa kuwa na subira, alafu
uwe mwepesi kutatua matatizo yako. Hivi kama wewe utakosa sumu na suli, utampeleka wapi shemeji yangu? Atatua wapi mwongozo? Eh? Ebu niambie suli, ni kitu gani haswa wewe kinachokusababisha ushindwe kuwa na subira katika hili? Eh? Ngoja labda nikukumbushe. Nimetembea. Nimezurura mimi. Kila mahala ambapo nilikuwa nasikia kwamba kuna daktari bingwa wa masuala ya wanawake, mimi nimekwenda hiyo. Lakini kila napofika sehemu, daktari anamfanyia check up mke wangu afa anasema kwamba hakuna tatizo. Sasa hebu imagine ujauzito una zaidi ya mwaka mmoja na miezi 9. Tutafuta miaka miwili sasa. Yaani unapata picha gani kukumbana na ujauzito wa namna hii? Afu kirahisi kwamba hakuna tatizo lolote. Hivi unapata picha gani ukiwa na mwanamke mwenye ujauzito wa staili hii? Sure. Hebu naomba kwanza akili yako ihamie kwangu. Alafu nisikilize nini nazungumza. Alafu nielewe. Nukta yangu ya msingi ni nini? Alafu ingiza hii picha ambayo mimi naizungumza katika akili yako. Ukupaswa wewe kukata tamaa. Yaani upaswa kabisa kukata tamaa katika hili. Hivi unafikiri wewe kama wewe utavunjika moyo, nani atakaa mbele? Sole, naomba unisikilize. Alafu hili likuingia akilini, mimi nitakuwa pamoja na wewe pindi utakapokuwa sio mtu wa kukata tamaa katika jambo hili. Bado nafasi ipo Sule, bado nafasi unayo. Mimi naamini ili tutalisolve. Sio, unanielewa vizuri Sule? Hivi Uzakia siku hizi anaishi wapi? Kwa sababu mimi nikiingia Zakia anatoka. Na nikitoka na yeye anarudi. Sasa nataka kujua na unielezee kwa urefu ni kuelewe Zakia anaishi wapi. Unajua asitake kuifanya hii nyumba kwamba ikawa na wamiliki wawili. Yaani mimi ni mwanaume na yeye Zakia ni mwanaume pia. Hivo.
Kwa hiyo yani mimi nateseka naumiza kichwa kufikiria majukumu yangu, kufikiria majukumu yenu ninyi, kumbe kila ninapotoka matatizo yanaongezeka. Hivyo unajua usiku wakati mwingine silali vizuri. Kichwa kinaungua. Kichwa kinawaza mambo mengi. Nifikirie mambo yangu yananihusu ya kazi zangu, halafu nikufikirie ni na nini? Nimevumilia swala la kwanza. Nimevumilia swala la kwanza la ujauzito ambao hauzaliki. Nasubiria kwa ujauzito, sijui utauzaa lini. Sasa haitoshi, tatizo lingine linaongezeka. Naomba niongee kitu kimoja ambacho sina imani kwamba nitarudia kuongea tena. Hili la pili la ndugu yako, kama likiongezeka swala la tatu, wewe na ndugu yako mnarudi kwenu. Maisha tunayoishi ndani unajua. Tulichoacha tumefanya kijijini unakijua. Hebu jiulize kitu kwanza, hapa tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mimi niliamini ndio ndugu yangu lobakia. Nikaamini wewe ndio unisaidia. Hapa nikianguka unishike mkono. Lakini wewe ndio unazidi kunisukumiza katika. Suli ashaondoka. Suli wana kaondoka. Ila Suli wana da. Suli yuko sawa kabisa ise. Afu umenikumbusha kitu. Siku zote hizi karibuni hapa simuoni kabisa kama yuko sawa. Hivi ana shida gani? Suli ana matatizo ya kifamilia. Yaani nyumbani kwake kule kwa matatizo. Kwa sababu ana mimba ina zaidi ya mwaka. Kwa hivyo Misuli anasubira sana. Yashasumbuka hospitali wapi, lakini kwenye harusi wewe ulikuwa mtoke karibu sana. Hivi yule mwanamke alitoa wapi? Ah, yule mke wake wana alimchukua mbali. Mbali kweli kweli. Shamba huko na sija kukutana vipi sasa. Ujana bwana. Watu tunahangaika, utanaye mbali sana. Sasa unafutu unafanya ili tumsaidie kwa sababu tatizo lake limekuwa endelevu sana. Kitu cha mwisho cha kumsaidia inabidi tumshauri kwamba amrudie Mungu. Kwa sababu Mungu ndio suluhisho la kila kitu. Ni kweli. Maana ashazunguka sana. Akirudi kwa Mungu atapata suluhisho. Ah, ni kweli. Kimbilio la matatizo kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Basi pole bani, vipi? Ushamaliza nani? Aisho yako hiyo? Eh. Ah, muda sana. Hebu nipe. Muda sana nishamaliza. Sema da, nisahau kukuambia. Hii hapa Aisho. Kila kitu kwa fresh. Sasa kuandika hapa. Ah, toa hiyo makini. Nakubali. Sema poa. Haya. Haina noma.
Kwa umepumzika? Ah, tasiere. Milala naona kama usingizi yao. Ana imagine naona kila kizunguka naona sikuoni hapo ndani. Naona, "Uy, kaenda wapi saa hizi huyo?" Ni kwa ndani. Aya. Leta hapo. Nasto wapi? Nisikiliza kwako. Kuna jambo nalifurahisha muda mwingine. Hapo ndo maana mimi sikupicha hapa ndani. Hakukubali sana. Enda kupenda kupita kiasi shemlao. Fazani mkunyesha. Yaani na shauku moja kubwa sana ipo hapa. Eh. Unajua shauku gani? Natamani sana siku moja upate mtoto wa kike. Ndaanza kutunaanza makampuni. Unale tamaa pia. Makampuni yao sana yanakujaje hapa tena? Kwa sababu mtoto wa kike kiwanda. Mtoto wa kiume kampuni. Mimi nataka zangu wa kiume. Sijakuelewa bado. Mtoto wa kike anaenda kuanzisha familia huko nje, lakini wa kiume analeta familia nyumbani. Ah, yani wewe akili yako imejenga kwa wewe ujifungue mtoto wa kiume. Eh. Ah. Mambo za wapi hizo? Achana hizo mapata hapa atakiwa alete mwanamke. Lakini jembe la kike. Wewe unajui watoto wewe. Mtoto wa kiume analeta familia nyumbani. Haya hakika atakupenda wewe familia. Wewe unataka kila siku akija hapa ndani atoe aingize. Atoe aingize, si ndivyo? Ah, asina maana hiyo sasa. Sasa nisikilize. Beti. Mhm. Ukijifunga mtoto wa kiume nakupa pesa. Na ukijifunga mtoto wa kike unanipa mimi pesa. Kama shinda. Ah, wewe jifunge mwenyewe. Eh, wewe unataka hivyo, jifunge mwenyewe. Mlige maji ya kunywa. Mleteka kwa maji ya kunywa. Sawa shemeji. Hivyo na keti mamwe. Yaani mimi nakuagiza wewe alafu wewe unamtuma Swedi. Lakini ina maana hii hali ni na wewe hauioni. Eh? Wewe una hali gani wewe? Wewe una hali gani wewe? Yaani huu upuzi wako uliokuweka hapo una hali gani wewe? Umekaa tu kama sio umebeba boxi, sio ni kichuguu hichi ni vitu gani? Alafu mimi nakuagiza na muagiza Swedi. Kwa mimi ni wake wawili, sio maana yake. Na hii ni mimba, unaosema hii ni mimba? Ni bora hata ningekuwa fenesi pekee tungepaka mafuta tukala. Mimba ina kama mwaka mmoja na miezi mingapi, sio ni kitu gani? Sio ni kichuguu, sio umebeba boxi humo ndani? Alafu niambia una hali gani mpumbavu wewe? Afumina kuagiza Swedi, Swedi, Swedi wa nini? Wewe. Jichunge, jichunge wewe. Bro, maji ya. Blue.